Sauti hapa hivi kidogo. Dakika moja. Hello? Hello? Hivyo ulifungua ile kanisa yako ama? Iko vizuri. Mimi niko hapa Nairobi. Mwambie TV47. TV47. Sawa. Jalango, nataka tukutane. Mwambie unaomba. Unataka na akona masaa yake? Mwambie unaomba mkutane. Naomba tukutane. Na chache nayo unamtumia message gani? Kesho nakuja. Afanya nini? Apulipeira kanisa yake. Afanya? Apulipeira kanisa yake. Ya kuchekesha watu. Kanisa yake inaitwa nini? Kanisa yake inaitwa aje? Churchill Show. Lakini unajua kuna ingine kale sasa hivi. Hani? Kuna ingine inaitwa Big Laughs. Oh. Sema hivyo. Big Laughs. Na karibu sana to my YouTube channel. Manze kama uja subscribe, please consider subscribing because a lot more is coming. So guys, all the way from Kisii County to Nairobi, nimewaletea one and only Osonko Comedy KE. Bro, ni nini unafanya? Nilikuwa ninaimba. Ulikuwa unaimba nini? Test. Wewe, ufanye mambo? Mimi niko poa. Kwa salama. Unaendelea aje? Naendelea vizuri. Uliniambia unasomea shule inaitwa aje? Zana. Zana. Zana primary. Zana junior. Zana junior. Unaendelea aje shule? Vizuri. Unaendelea vizuri kabisa. Ile mtihani mlifanya ya mwisho, ulikuwa namba ngapi? Namba 2. Uongo. Ukweli. Ulikuwa namba 2? Ukweli. Ukweli. So wewe ni chopi? Mbona ulikuja namba 2? Mbona ukukuja namba 1? Next time? Mkifanya mtihani ukue namba 1. Huyo mtu alikushinda kwa nini? Sijui. Next time asifanye nini? Asifanye nini next time? Asinishinde. Asikushinde. Si wewe ni genius? Anyway, ulikuja, hebu nielezee, ulikuja Kisii kufanya nini? Ulikuja Nairobi kufanya nini? Nilikuja kutembea. Apart from kutembea? Kwakt. Na nani? Na Nigeria. Na? Nigeria. Acha kuachana na miguu huko kwanza. Weka hapa ndio ukue serious, eh? Ukue good boy. Ulikuja kufanya nini? Kwakt. Angalia kamera. Tuambie ulikuja kufanya nini? Kwakt. Na nani? Nigeria. Anaitwa nani? Hata sikumbuki. Sema anaitwa Sabalo. Sabalo. Na muliact. Ilikuwa aje? Vizuri. Ilikuwa vizuri? Ulienjoy? Ulimwambia nini? Ulimwambia nini? Sema atarudi. Muki yake tulimwambia nini? Sikumbuki. Hukumbuki ile kitu unaambianga watu waache? Ulimwambia nini? Sikumbuki yake ukweli. Last time tukifanya interview na wewe pale National Theatre, wewe achana na maneno mengi. Kaa hivi serious. Last time watu walisema wewe uko rude, uko na mang'aa, unaongea vibaya, unaambia watu waje kuhusu hiyo. Wewe unakuanga na mang'aa? Mang'aa ndio nini? Mang'aa ni kukua kichwa ngumu. Kukuanga kichwa ngumu. Si ukuwe serious, angalia kamera ama uniangalie mimi. Unakuanga na mang'aa? Unaanga mang'aa? Nani mwingine mnaonana naye huko Nairobi? Ni wewe. Unajua venye ninauliza? Nauliza, nani mwingine mnaonana na yeye huko Nairobi? Hiyo swali. Uchayaka vizuri. Nani mwingine mtaonana na yeye kesho? Kesho? Tulipigia nani simu? Charging. Na akakwambia nini? Mwende kesho. Mwende kesho? Na kumbona ukumbuki? Mbona ukumbuki? Dera iko wapi yenye ulibaiwa na Lulu? Nimechukulia mama yangu. Ulipelekea mama yako? Na kwako na kuku nanti? Si tulikula sisi zote. Wewe na nani? Wewe na nani? Familia mzima. Familia mzima? Na nini li mabuyu? Tulikula. Okay. Nataka kuambia nini mafansi wako? Unajua mimi niko na furaha sana.
kwa sababu wakati ulikuja Nairobi, wewe ni fan wako, unasikia na kujua? Yeah. Wakati ulikuja Nairobi ulikuwa na subscribers 40k. 40k ni nini? 40,000, sema 40,000. 40,000. Ulikuwa na subscribers wangapi ukikuja? 40,000. Na sasa hivi uko na wangapi? 94,000. 94,000. Uko na furaha? Eh. Waambie mafans wako asante. Asante. Ah, waambie tu vizuri na washukuru ni nini waambie hivyo? Asante na washukuru. Mm. Mm. Ndio unawapenda pia. Nawapenda. Waendelee kufanya nini? Subscribe. Mm. Mm. Wapi? Eh? Wa subscribe wapi? Ambia watoke nje. YouTube. Ambia watoke nje sasa. Toka nje. Si waambie watoke nje wa subscribe. Toka nje, msubscribe. Mm. Mm. Mbona unaogopa kuongea kwa kamera? Eh? Mbona unaogopa kuongea kwa kamera? Hapo kuna watu wengi. Hapo kuna watu wengi wanakuangalia. Na si unaona watu wanakupenda? Eh. Hebu hesabu ni wangapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 Nikuulize. Unaangalia nini? Au watu wamechora tatoo kwa mkono hivi. Wame? Wamechora tatoo. Tatoo ni nini? Mimi sijui tatoo ni nini. Hapa hivi. Wamechora? Eh. Uko huko Nairobi. Jalango. Eh? Eh. Umwambie nini? Unataka kufanya nini na Jalango? Ukifika pale ndio unamwambia. Eh, hey, ni mambo yangu na yeye. Unajua naona hii video. Hebu mwambie unataka nini. Hii sitaki watu wajue. Sasa wakituona. Si watu unaambia Jalango, uambie watu. Wewe ambia Jalango. Jalango si yeye peke yake anakaa YouTube. Kuna watu wengi. Eh. Hey. Okay. Hebu mwambie basi unataka mkutane. Mwambie pande kwa kamera. Jalango, nataka tukutane. Mwambie unaomba. Unataka na akona masaa yake. Mwambie unaomba mkutane. Naomba tukutane. Eh. Na chache leo namtumia message gani? Kesho nakuja. Eh. Afanya nini? Apulipei ile kanisa yake. Afanya? Apulipei ile kanisa yake. Ya kuchekesha watu. Kanisa yake inaitwa nini? Eh? Kanisa yake inaitwa aje? Churchill Show. Lakini unajua kuna nyingine kali saa hii. Hani. Akona nyingine inaitwa Big Laughs. Oh. Sema hivyo. Big Laughs. Eh. Mwambie utakuja hiyo kanisa yake pia. Nitakuja hiyo kanisa yako pia. Mwambie pale kwa kamera. Nitakuja hiyo kanisa yako pia. Eh, ulikuja Nairobi na nani? Culture. Na culture. Eh. Jina yake nyingine ni gani? Duke. Kuja culture. Kuja. Eh. Huyo ndio Duke, eh? Eh, hey. Niko poa sana. Kwa salama. Yeah. Nini kiliwaleta Nairobi by the way? Mashughuli. Mashughuli. Eh. Mashughuli gani hizo bro? Ilikuwa tupige clip na Sabalo. Na kazi ishafanyika. Kabisa. Experience imekuaje? Imekuwa tu poa. Nini ni shughuli gani zingine mko nazo? Maybe kuna wasanii mnakutana nao ma. Yeah. So siwezi sema but then but zinakama. Eh. Yeah. So wase wa wanawachi video. Wase wanawachi video wa expect nini? Ni nini wewe unafanya? Ngoja kidogo. Wa expect makubwa. Wa expect makubwa. Kabisa. Mwambie wase by the way subscribe mfike 100k. Mazee tumebakisha wachache sana tufike 100k. Mazee subscribe tunawapenda sana. Support muhimu. Yeah. Okay, niliona pia muli chapa kazi na anaitwaje? Alex Mathenge. Kabisa. Imekuwa tu poa. Tunashukuru. Yeah, kabisa. Okay. Mm. Unataka kuambia culture nini juu yako hapa? Eh? Unataka kuambia culture nini? Culture. Yenu mambo yetu na yeye. Kuja mic. Acha tuongee na mic pia kidogo. Sawa. Songea tu. Ndio. Nagi kuja hapa hivi. Bunda. Ndio yangu. Ndugu yangu unasemaje? Niko mzuri. Aha. Kuja mama tuleta wapi? Sijui. Eh, bunda. Nini Backstreet? Tuleta Backstreet. Ya Moy Avenue. Wewe chunga simu bro. Hapo unazaibiwa. Unazaiba? Hakuna. Hapo ibangi. Eh. Osongo. Niaje? Boa. Niambie ndugu yangu. Boa. Niko poa bro. Kijana umemchukua jana saa ngapi? Jana nimemchukua around saa 4 usiku. Ilibidi akam. Na muka niliona mlitengenezea Churchill. Hata tumeacha unajua? Hiyo keki tumetengenezea Churchill. Tunataka tumpelekee kesho. Kesho mnakutana naye officially. Kesho tushabeka. Keki mmetengeneza? Eh. Uko ready? Uko ready pale 4. So tumetengeneza keki.
Tunataka kupelekea Churchill kesho show yake. Mnaingia show. Kesho tunaingia kwa kipigo. Maybe ashawaambia mtaperform ama nikupeleka tu keki. Ah, ndio tumwambia tujui nini tunaenda kufanya. Lakini ame invite tu kijana. Amesema tupeleke kijana huko. Sasa hadi tufike huko ndio tujue. Kuambia mafans kabisa. Mazee tunaomba Jalango ibadhe tunataka ku meet Jalango. Na wasanii yote mwayako ili kufanya clip na Ongo. Yeah, mazee si tuko free kufanya clip na Ongo. Yeah, support msanii jo. Support msanii. Oh, umekuwa kama embara mbona unasemanga support msanii. Support talent, support msanii. Ongo support mkizi na ila chome. Yo, nyinyi tunawa support na mnaenda mnachoma. Tunachoma nini? Kuna manzi fulani alijitokeza anajiita manzi wa Nyeri. Alisema anataka kijana mdogo. Message kama ulipokea aje bro? Mimi nilichukulia tu ni nini? Nimesema aje. Out of words. Ulichukulia serious ilikuwa offend? Si kuchukulia serious. Mimi nilicheki tu. Ya nikaonyesha Ongo. Ya kaniambiwa kuna umbu wake. Ati ulisema nini? Ulisema manzi wa Nyeri yako na? Sijui. Ako na? Wakini. Sawa, tukimalizia your final remarks bro. Mazee, tunashukuru sana, thanks for your support. Tunawapenda sana. Continue supporting us, subscribe to our YouTube channels. Ya kabisa. Make your final remarks. Mimi nataka kushukuru mafans man, mafans wametusupport sana tangu tupatane na Ongo. Tunapiga shughuli ndio Ongo anaenda mbali. In coming few days atakuwa na 100,000 subscribers. So wale mafans wa Ongo mazee, kitu watu wajui ni Ongo kuna channel yake which inakontroliwa na culture na Mike wako kuna channel yake. So wale wa mafans wa Ongo wenyewe wanajua pia ni mafans wa Mike wako. Ukisubscribe ya channel ya Ongo, usisahau ya Mike wako comedy. Okay. Sasa ile kitu wasea mjui, there is a man by the name, sijui ni muite man ama ni muite Biggie ama ni muite aje, is anaitwa Don, ni wa online, Don Online TV. That guy niliongea naye nikamwambia nataka Ongo afanye project, apige project na Sirbalo, and the guy aliongea na management ya Sirbalo, wakaongea, wakasikizana siku fulani. That one niliwapigia simu actually, nikamwambia kijana kuja Nairobi na nyinyi amkuniangusha mkakamu. And I'm so thankful for that. Mulifanya vizuri. Through Mike, mulifanya kazi poa sana kijana afike. And I'm so happy kijana akigrow by the way. Yeah? Si hata uko na furaha? So guys, thank you so much guys for watching. Remember to tune in next time. Sauti hapa hivi kidogo. Dakika moja. Hello? Hello? Yufo urifungwe na kanisa ya kama. Iko vizuri. Mimi niko hapa Nairobi. Mwambie TV 47. TV 47. Sawa. Tena unajua sisi ndio duko. Sisi ndio duko. Churchill. Alimedia na Nigeria anaitwa Sirbalo alikuwa amekuja Kenya. So nilikuwa nataka wafanye collab na yeye, of course ndio tumemaliza kushoot sasa hivi. So nilikuwa nafikiria kama unaweza fanya nini. Kuna hiyo handle yenye umemwekea pale umemtaga alafu kataga account tofauti. So ndio nilikuwa na action, ndio nilikuwa nakupiga ni request kama unaweza badilisha au mafollowers watapo waingie tu kwingine huko kwake kwenye wanastyle kumfollow. Hiyo ni fake account. So yake nakutumia saizi kwa WhatsApp screenshot. Asante mkubwa. Happy birthday Churchill. Churchill tumekutengenezea birthday leo pia, sijui kama umeona. Video inakuja ya birthday yako. Aya.